Muhaka-ini wa Baringo ya Rugongo na Tiati nikuo Minista wa Ugitiri Kithure Kindiki agutafanirie mucemanio wa guthurima umithio wa birigiceni iria ikoretwo igitwarithio na mbere kaunti-ini cia Laikipia, Turkana, West Pokot, Baringo, Elgeyo Marakwet na Samburu kuria ekinaĩ makoretwo makiagagia aikari. Icera ria Kindiki riroka thikũ nini tu thutha wa ekinaĩ kuhithukira kambi imwe ya maabitha a GSU iria iri Kapindasum kuria ekinaĩ matanyihire 200 marigicĩirie kambi iyo kwa ihinda ria mathaa 6. Hapa hivi ulikuja kweli ndio, lakini ulikosea kutuambia 2-3 tukwambie ile sisi tuko naye shida. Kuna mambo ambayo akubiki wewe ile wakubwa hawezi kukuambia, lakini raia hivi chini huko ungekuta maneno ambayo ungesikia. Mucemanio uyu ugithie na mbere ekinaĩ ya matharĩkĩra itura ria Ngaratuko riria riri kilomita 20 kuma haria Minista wa Ugitiri auma na matiga moraga mũndũrũme ũmwe. Ng'ombe imeshaibiwa hapo Ngaratuko na ikawawa huyo kijana yangu, na hao watu ni wale walihamia hii msituni, ambaye hao watu wamekaa area hiyo na watu wanasema ati wanakula nyasi. Sio nyasi. Serikali wanataka tungoje mpaka lini? Watu wauliwe mpaka lini? Wanataka watu wangapi wauliwe ndio serikali wajua kwamba hii watu ya Saimosoi wameumia. Ekinaĩ ya macokire methara na mahiũ maria makũrĩithagio itũra-inĩ riu, ũndũ ũrĩa ũtigĩte aikari na ciũria ciĩgiĩ ũgitĩri wao na wa ciana iria irathiĩ na mbere na igeranio. Kuna mambo ulisema wakati ile uliomba kura kwamba wakati natashika hii kitu kuweka chini pa hivyo namna hii mkora itachoma makaa, lakini mpaka wa sasa sisi tunachoma makaa kwa sababu tuliibiwa mali, tunanyang'anywa, lakini hakuna mtu wa kusaidia sisi. Pia ukasema wakoro wajaribu, lakini wamekucharibu mpaka hata leo hii amejaribu kama wasiri wako hapo. Hakuna mkutano ya security na wamejaribu. Sasa hii mtu mmoja tumepoteza, mtu mmoja kijana mdogo sana mwenye angekuwa na maisha. So tukiendelea kupoteza vijana hii area itakuwa iko na watu. Kindiki ni athĩte mũtabania wa mĩhang'o ya thirikari gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley Abdi Hassan atigĩrĩre arĩa othe maragagia thayũ wa mũingĩ nĩ mahĩtanwo nao na maherithio na kĩwatho matekũiguĩrwo tha. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.